na hakuna yeyote kiongozi, ukue governor, ukue senator, atapinga maendeleo hapa Kibwezi. Na sikuwa kama mnanielewa vizuri. Yani kama unataka kupinga maendeleo, endo katafute mahali kwingine. Hakuna yeyote, nataka governor hatuna shida na yeye. Lakini mambo ya kuleta complication, leo unafanya ati mahoka wafanye maandamano sokoni, sijui unaandika barua ati project kama ujaulizwa isifanyike, kwani unaulizwa kwani hiyo project inajengwa kwa mama yako? Kama namna gani? Kama si inajengwa Makindu? Acha hii na naongea ndio isikike. Kwamba tumeamua tutajenga soko Makindu. Hello? Na hizo barua unaandika ati soko ihamishwe Makindu, sijui ipelekwe wote, haitafanyika. Soko itajengwa Makindu. Mnataka ihamishwe ama ijengwe Makindu? Na nataka nitangaze leo kwamba hakuna mtu yeyote ambaye alituma postcard kwa Mungu akasema azaliwe Makindu ama azaliwe Mbooni ama azaliwe Kilome ama azaliwe Mkamba ama azaliwe Mjaluo. Mambo ya kugawanya watu wa Makweli, hati hawa ni watu wa Mbooni na hawa ni watu wa Mombasa Road, hiyo lazima ikwishe. Nataka niulize nikiwa mbunge wa Kibwezi West, nimsikize vizuri. Wakati Governor Mutula alipewa mamlaka na Governor Kibwana, kijana wetu Musioka alikuwa chief officer, position ya director. Wao umeingia kwa ofisi unarudisha kijana wetu anaenda kuwa mtu wa kufagia ofisi ya ward administrator. Hiyo ni madharau, sio madharau. Wakati umechukua kiti, nitangaze na mnielewe vizuri. Ndugu yake huyu Peter alikuwa director katika Ministry of Health. Wao unamtuma anaenda kuwa mtu wa hospitali. Hospitali hati anaenda Kilungu Hospital. Unatoa mtu director anakuwa Kilungu Hospital. Suka kutoka hapa Emali alikuwa director finance, chief officer finance. Unamtuma anaenda kuwa mtu wa kukata receipt kwa soko, mtu ya revenue. Hello? Juzi waziri wa afya daktari, hati kwa sababu yeye ametoka sijui wapi, unataka kumfuta kazi na tunajua kuna wengine wamezembea kumshinda Dr. Musila. So tunataka tuulize, we want to be fair. Mimi siwezi kuwa kiongozi naongoza na naona watu wangu wanadhulumiwa. Nataka niulize leo tukiwa hapa, rudishia ndugu yetu Kileko the position that he was interviewed for by the county public service. Nataka niulize kama mbunge wa Kibwezi West, rudishia ndugu yetu Musioka Kivungi the position he was interviewed for by the county public service. Nataka niulize nikiwa hapa, rudishia ndugu yetu Suka the position that he was interviewed for by the county public service. Hatutakubali watu wetu wadhulumiwe. Hapana, it is not a crime hatu tulizaliwa Kibwezi. Na sisi yote tunalipa kodi. Hiki kama itafanyika, I will mobilize my people from Emali to Mututuande kuseme hii mambo ya makodi ya county hatutalipa. Kuna agukendi? Hey, Mungu.